Good afternoon guys. Natumaini mmeshinda salama salmini na misijambo. Siku nyingine ya leo nimekuja tuendelee na mjadala wetu wapendwa. Kana ka Yehova ni asia watu ndani saa kana ka Yehova. Na nundu Yehova ni katake kana ka Yehova inokwata weni kilunguni ke. Yaani kana ka Yehova ni mtoto wa Jehova. Nimekushika weni pandoni hapa. Wapendwa, natumaini kila mmoja jambo anashinda salama salmini kama mimi. Mimi niko maeneo ya Mombasa. Nimefika maeneo ya Mombasa siku ya leo nikiwa mzima. Nashukuru Mwenyezi Mungu amenilinda kwenye safari yangu na niko salama salmini. Wapendwa, kwa siku ya leo nataka niwaambie kitu kimoja wapendwa. Mungu ni Mungu mwaminifu siku zote. Na kuna mahali katika maisha nilikuja nikajua na nikagundua ya kwamba Mungu ana majina mengi sana. Na kuna jina moja ambalo nimelitambua na hilo jina ni jina nzuri sana ambalo linaitwa Waymaker. God is our Waymaker. Na kama kuna kila mtu kuna situation inaweza fika in life ukasema now mahali imefika Jehova tenda ama fungua njia Mwenyezi Mungu yani kuna mahali unaweza fika katika maisha unapokuwa unaishi ukaona mambo mambo yamekuwa magumu, yani unaona kila kitu hakiendi vizuri. Kwa hivyo ni vizuri mpendwa, naomba unapoona mambo yanaenda hayaendi vizuri, mwambie Mungu, Jehova make a way, God make a way. Na Mungu hufungua njia wakati ambapo unamuita, anafungua njia na anatengeneza njia. Ni kama vile unapokuwa unatembea ama umefika in this life umefika mahali ukaona maisha yamekuwa magumu zaidi na zaidi na zaidi. Yani ukaona mbewa nzeti, yani ukasema kama vile wakamba tunasemanga mbewa nzeti by number. Ikifika mahali ukifika kwenye ukingo ama ukutani kabisa umeona maisha yamekulemea, muite Jehova, mwambie God make a way. God is bulldozer. Mungu ni kama bulldozer yani. Anafungua njia mahali hakuna njia. Na unapomtegemea Mungu katika maisha, hakika mpendwa, na unapomuita Mungu unapolemewa na maisha, uambie Jehova make a way, atafungua njia. Ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye upendo wapendwa. I'm really happy kwa kipindi hiki ambacho tunakuwa nacho. Ni kipindi cha kutiana moyo. Unapokuwa unapitia mambo magumu, unapoona yani unapitia njia ambazo yani zinakutatiza. Hata mimi mwenyewe wakati niko safarini huwa nafika mahali ama gari inaweza kuwa ikaharibika, nikamuita Mungu nikamwambia Mungu saidia, Mungu nisaidie, sababu mahali nilipo ni kama vile savo yani unaona yani umefika mwisho yani. Uko peke yako, ni jangwa, ni manyani ziko pale tu na wanyama, lakini unapomuita Mungu na kumwambia Mungu njoo, Jehova make a way, Mungu huwa anaitika. Na Mungu huitika kwa watu ambao wanamtegemea yeye na wanamcha yeye na wanafanya kulingana na mapenzi yake. Uwezi ukao unafanya makusudi ama unafanyia wenzako mabaya ama unafanya mabaya yani ukijificha alafu ukategemea Mwenyezi Mungu atakuitika wakati wa shida. Ni ngumu sana. Hapa nilikuwa na jiandaa kula msosi hapa. Kuna githeri hapa na nyama mix. Apendwa, naomba niwaambie kitu kimoja. Unapomtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha, atakusaidia, atakuonekania katika kila jambo. Ni Mungu mwaminifu wapendwa. Na maisha kama maisha tunaishi sisi madereva hapa barabarani, maisha mengine magumu sana. Unakula huku unatembea. Unakula huku kutembea. Muda mwingi wa kupumzika hatupati, lakini tunaomba Mungu tutusaidie, atusaidie. Hebu huu ni wali. Mix of githeri, wali na nyama. Nashukuru pia Mwenyezi Mungu sana kwa kuwa ananisaidia kama nikula nakula vizuri. Amenionekania katika kila jambo, amenisaidia. Na mimi nasema kitu kimoja mpendwa.
Usimtamania Mwenyezi Mungu katika kila jambo, hakika atakuinua na atakusaidia. Hakika sasa siku hizi maisha vile yamekuwa magumu. Ni Mungu tu atusaidie wapendwa. Gini kidheri. Shika hapo kando kidogo. Napenda ndugu zangu, nimeona ni live side tuweze kutiana moyo katika haya maisha. Kwa sababu gani? No one knows about tomorrow, in fact. Wimbo unaoimbwa, wewe ndiwe Mungu wa kuogopewa, ulifanya misingi ya dunia hii iwepo. Tupitapo kwa mambo magumu, sisi twakuita na kukwambia Jehova take over. Yani unapofika mahali pagumu, unaona maisha yamekuwa magumu, muite Mungu, mwambie Jehova take over. Mungu ni Mungu mwaminifu. Ukimwambia Jehova take over, you take over. Atafanya mambo. Ndio usipomuita, yani lazima muite. Right. Mimi nasema kitu kimoja. In this life, hakuna mtu anajuanga kesho yake. Hayupo. Mimi hata sayuka unaweza kuwa unataka labda kujua kuendesha gari, kama unataka kusaidiwa, yani unataka nikushikie mkono vile. Mimi kama naweza nitakusaidia. Mimi nasaidianga mahali penye naweza, lakini penye siwezi ndio siwezi. Lakini nasema kitu kimoja, ni vizuri tuishi vizuri. Tupendane, tushirikiane katika kila jambo wapendwa. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu alituumba tusaidiane, tushikamane katika kila jambo. Wapendwa, nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi tangu nilipojua siri ya kwamba kukaa ndani ya Mungu kuna matunda mazuri, nimeona mengi Mungu amenisaidia wapendwa. Nilipitia mitihani pia ya maisha, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Unaposimama na Mungu katika kila jambo na umuite, yeye anaitika. Na ukianapomuita akiitika, anakuja na njia zake za kimaajabu. Wapendwa, naomba mahali mlipo, ukiona mwenzako ana shida, msaidie. Ndugu yako muite. Ukiona mtoto yatima, muite mwana. Kwa sababu you never know tomorrow. Ni Mungu tu anajua kesho wapendwa. Na katika maisha bila kusaidiana, we can never go far. Lakini tukisaidiana, tutafika mbali wapendwa. Unaona, like this life, madereva tunapitia mambo mengi sana hapa barabarani wapendwa. Huwa nasikia uchungu sana nikiona mtu akiteseka. Na niwe sina namna ya kumsaidia moja ama nyingine. Lakini mimi nasema kitu kimoja wapendwa. Unapokuwa mzima, ukiona mwenzako ana shida, simama na yeye. Ukiona mwenzako ana tatizo, mshike mkono. No one knows about tomorrow, guys. No one knows about tomorrow. Kesho hujulikana na Mungu, na ni Mungu tu anajua kesho yetu. Naomba wapendwa, Mwenyezi Mungu awasaidie na wabariki. Tuko pamoja. Naomba kwa siku ya leo Mwenyezi Mungu awasaidie, tuko pamoja. Kuanzia kesho tutakuwa tunaendelea na huu mjadala, na Mwenyezi Mungu awasaidie nyote na tutafika mbali. Wapendwa, nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awasaidie na wabariki. Tuko pamoja katika kila jambo. Tuendelee kutiana moyo katika maisha. Naomba Mungu awabariki nyote na awasaidie katika kila jambo. Jioni njema wapendwa, nawapenda sana. Good day.